wanachukuliwa pale na mwingine mrefu basuka kasukika. Hey, sahihi. Yaenda pale tena mmoja. Sijui jina lakini kaanguka na asuza. Tena aliye mbikiza mwili akawa mwili. Yes! Ukumbi wa michezo michezo miwili inapoanguka mahali hapa. Upande mwingine wa kuna wangu kuna wale ambao wanaruka hapa. Upande mwingine kuna pale pale. Yes, Mankaro. Mankaro. Akaogwa akikataa. Yes. Anataka aonyeshe wenzake na watoto wake kwamba anafanya nini. Kamera mantafadhali, kamera.